yanayotokea hapo. Zaidi ya mahafala 90 kutoka vyuo 6 humu nchini wamefuzu kwa taaluma ya matumizi ya data na akili bunifu, yani AI, chini ya mpango wa Engage. Kupitia mpango huo, mahafala hao wataweza kutumia ujuzi waliopata kusaidia kutatua changamoto zinazoathiri afya ya umma. Gloria Milimu na taarifa zaidi. Ni hafla ya kipekee. Wanafunzi hawa kutoka chuo kikuu cha Kabarak, kaunti ya Nakuru, wakijiunga na wenzao kwa njia ya mtandao, kukabidhiwa mamlaka ya kutumia ujuzi wa data na akili bunifu, yani AI kwa kimombo, katika sayansi ya afya ya umma. Chini ya mpango wa Engage unaoendeshwa na chuo kikuu cha Nairobi na kile cha San Francisco, California, mahafala hao 90 ambao wote ni wa kike walipokea mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazoathiri afya ya jamii na jinsi data na akili bunifu inaweza kutumika kutoa suluhu kwayo. Empowering us as young women to take the lead, we're ensuring that a future in public health is not only innovative but also inclusive and diverse. I believe that this program has empowered you and provided the needed mentorship to use data to make decisions that will influence public health interventions. Mojawapo ya changamoto ambazo ujuzi huo utasaidia kukabiliana nao ni ugonjwa wa malaria, na vile vile kuweza kutabiri magonjwa mengine kwa kutumia data na AI. And I was listening to them already, they're solving problems without before they go to the community. So I'm imagining when you go to the communities, we'll be actually providing all the health solutions in this country. Is that right? Not right. We are looking forward to you taking all that has been invested in you for the last 3 weeks. Yeah, taking it, putting it into practice. Kadhalika, mafunzo hayo yanatarajiwa kupiga jeki azma yao ya ajira katika taaluma hiyo ya sayansi inayotumia data, ambayo nafasi kubwa inasemekana kushikiliwa na wanaume. Gloria Milimu, KTN.